Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu, na kama hujasubscribe jaribu kusubscribe hapo chini, bonyeza button imeandikwa subscribe ili uweze kupata video mbalimbali ambazo ninazi-upload kila siku. Leo nataka kukuonyesha jinsi ya kupaka lipstick au kupaka mdomo rangi ambayo ni lipstick na isionekane kama imepakwa, yani kama imeeditiwa na kompyuta au na kifaa chochote. Yani ionekane ya ukweli. Kitu unachotakiwa kukifanya, uwe na Photoshop, inawezekana ikawa Photoshop CS6 au Photoshop CC. Baada ya kuwa nayo utaifungua kama hii hapa nimeshaifungua, na uwanja wa kufanyia kazi huu hapa. Ukishaifungua nenda kwenye file hapa kushoto juu, alafu open. Ukisha open itakupeleka sehemu ambapo picha zako zipo umezihifadhi. Picha zangu kama unavyoziona hizi hapa, nitaifungua picha ya mdomo mojawapo. Inawezekana ikawa ni picha ya mtu au kawa mdomo kama huu, lakini what is matter ni kupaka mdomo rangi na usionekane kama umepakwa au umeeditiwa. Ukishaifungua hii picha, njoo kwenye layer ambayo imeandikwa background upande wako wa kushoto, hii hapa. Alafu double click au bonyeza mara mbili, alafu utabonyeza okay. Utakuwa umeitoa kwenye ile lock. Baada ya hapo, njoo kwenye hii sehemu ina alama ya mviringo imeandikwa create new file or adjustment layer. Utai-click, alafu utaenda kwenye sehemu imeandikwa solid color. Baada ya kuja hapa, kuna kanuni ya kupata rangi. Kama unavyoona kuna rangi mbalimbali. Unaweza ukaandika kanuni au ukafuata hizi rangi ambazo zipo hapa. Kwa hiyo utachagua rangi ambayo unaipenda kuipaka. Kwangu nitachagua nyekundu. Alafu nitasogeza hivi ili kuwe ionekane nyekundu kabisa, alafu nita click okay. Baada ya ku-click okay, utaona kuna layers mbili hapa. Nitakuja kwenye hii layer, alafu nitabonyeza control I. Utabonyeza kwenye keyboard yako control, kabla hujaiachia utabonyeza I. Kama unavyoona layer iliyokuwa nyeupe hapa imebadilika, imekuwa nyeusi. Hapo ndipo tumeruhusiwa kupaka huu mdomo rangi. Kwa hiyo nitaanza kupaka huu mdomo. Nitaenda kwenye hizi brushes. Hizi ni brush. Hii ni sehemu ya brush. Kwa hiyo utachagua brush ambalo ungependa kulitumia kwenye kupaka mdomo wako, na kushauri tumia brush laini. Kama unataka kuhakikisha brush lako ni laini, utakuja utabonyeza sehemu hii, alafu utaangalia brush yako ikiwa sehemu hii hapa ya mviringo, imeandikwa soft round pressure size. Ni brush nzuri kwa ajili ya kupakia. Kwa hiyo taipunguza ukubwa kwanza ili niweze kupaka mdomo vizuri. Na kushauri wakati unapaka mdomo, anza sehemu ya juu, paka sehemu ya juu kama unazungusha kama frame kama hivi. Kwa utazungusha sehemu za mdomo zote kama kawaida. Hakikisha haukosei na hakikisha unanyoosha. Baada ya kufika mwisho, sasa unaweza ukaiongeza brush yako ukubwa ili uweze kuipaka rangi yako vizuri. Naam, naona kama kawaida nimeshaipaka rangi, na ukiangalia vizuri utaona kama imepakwa na kompyuta au na kifaa chochote. Sasa ili isionekane, kuna kitu kimoja cha mwisho ambacho unatakiwa kukifanya. Njoo kwenye hii layer hapa juu ambazo ziko mbili hapa. Double click au bonyeza mara mbili hapa. Utaona umeletewa uwanja mwingine hapa wa ku adjust colors. Kwa hiyo utaanza ku adjust hii sehemu inaitwa curves. Kwa hiyo utaanza ku adjust. Nitaanza na hichi cha juu, nitakirudisha ndani kidogo, alafu nitafuta na hichi cha chini, nitakirudisha ndani
kidogo, unaona kuna ming'ao inatokea. Kwa hiyo utaenda mpaka utakapoona ming'ao yako inatosha. Ukizidisha haitakuwa nzuri, lakini utaibalance ikae sehemu fulani ambapo mdomo wako utaonekana mzuri. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, naona picha unaiona imeshakuwa nzuri na unaweza ukaisave. Ukitaka kusave file, unakuja kwenye file, save as. Kwa hiyo utaandika maybe mdomo, alafu utakuja kwenye hapa chini kwenye type, save as a type. Kuna sehemu imeandikwa JPG, utaibonyeza, alafu ndipo utakuja kusave, utabonyeza okay. Hapo utakuwa umeshafanikiwa kupaka mdomo na usionekane kama umepakwa au umeeditiwa. Kama hauja subscribe, bonyeza button hapo chini ili uweze kunisaidia kutuma video nyingi zaidi kila siku. Asante.